mara ya kwanza marafiki niliorafikiana nao alikuwa ni Wanyamurenge tu. Marafiki ambao niliokaribiana nao walikuwa ni Wanyamurenge tu. Ndio maana kuna muda nami pia napindi niwe Mnyamurenge, lakini haitawezekana, lakini kwa sababu nipo karibu yenu na mimi ni Mnyamurenge hasa. Kuna wazazi wangu na ndugu zangu ambao hawaelewi kuona nilungana Wanyamurenge aje, wengi sana. Wengi sana. Na kuna familia leo ambayo natambua kwa sababu mimi ni Mnyamurenge hasa, ndipo wanatambua. Sijui nisemeje, lakini sijui hata nisemeje. Furaha nilionayo moyoni, haijalishi hayo yamenitokea. Nashindwa hata kuongea. Nawapenda yani. Nawapenda kweli. Nawapenda. Yaani Mungu anginijalia neema hata ni yani nipate pesa. Naweza tu nikiwa nikisafiri kwenye nchi ambao wanaishi Wanyamurenge tu. Nilikuwa nafika hata kwa mama mdogo zangu ananiambia uwe toka tukutaki. Nafika kwa wajomba wananiambia toka kabisa. Lakini kwa sababu Mungu ana neno kubwa zaidi yangu, akasema hata wanasema utafika siku kama hii na kunishukuru mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilihisi maisha magumu sana. Nilipata ugonjwa moja hivi kabisa ya kuzalika sana. Yaani nyele sijue zilikuwaje kichwani nikavimba shavu. Wakwetu wa Kongo anasema bwaki. Haleluya. Nilipofika kila mahali walikuwa kinikataa. Hadi mama zangu wadogo anakataa hata nishika. Kila asubuhi mapema anakuwa nipeleka kwenye kituo cha afya kunipewa uji na maziwa kurudisha mwili wangu. Wengi wakasema nitakufa, lakini Yesu akasema hautakufa. Ungali na mengi utatenda kwa ajili yangu. Haleluya. Haleluya. Pindi nilipofika huko kwa baba bubu, mara ya kwanza marafiki niliorafikiana nao alikuwa ni Wanyamurenge tu. Marafiki ambao niliokaribiana nao walikuwa ni Wanyamurenge tu. Ndio maana kuna muda nami pia napindi niwe Mnyamurenge, lakini haitawezekana, lakini kwa sababu nipo karibu yenu na mimi ni Mnyamurenge hasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haijalishi mimi ni mfupi kama kiato, lakini namsifu Mungu. Haleluya. Haya yote nampea Mungu tukufu. Kuna mahali nilifika nikasema, mimi ni Mnyamurenge, mimi sio Mkongo. Wakacheka, "Sasa kwa nini mnasema hivyo?" Nikasema, "Kwa sababu ni watu narafikiana nao, ni wazuri, wananipenda na wapenda, kwa hiyo mimi si wale ambao ulikuwa natambua, mimi ni Mnyamurenge haswa." Haleluya. Nilikuwa ni mtu ambaye nafanya vitu kabisa hatari sana. Nilitumika. Na wapo wengi kabisa Wanyamurenge huwa kwa sasa nawasaidia. Waniambia njoo nitumikie, maana mimi ni fundi wa milango. Nafika na watumikia, na kuna muda sitawadai hata pesa, naona tu vinapita hivyo. Kwa sababu tupo wamoja. Haleluya. Lakini Mungu akasema hata wakudharau, watu waseme yani watu waseme utakufa. Lakini kama mimi sijasema, utaendelea kuishi. Ujulize miaka ninayo kwa sasa, tangu nazaliwa baba yangu mzazi sijawahi kumuona. Na si mzazi tu, bali ndugu wote wako babangu sijawahi kuwaona. Yaani nafahamu tu wote wako mama yangu, lakini hata huyu mmoja wako babangu sifahamu. Eti mjomba, shangazi, ba mdogo, ba mkubwa, sitambui hata mmoja. Wala hata sauti ya babangu sijawahi kuisikia. Lakini mzima leo na yupo mjini Kongo, sitambui ni sehemu gani. Lakini acha nimshukuru Mungu kwa yote anayotenda katika maisha yangu. Akanipea familia nzuri ya Wanyamurenge na wapenda sana. Ikiwa mdomo wangu naweza kusema Mungu awainue nyote, ninatimia. Yes we. Lakini ni mdomo tu nasema, lakini havijatimia. Lakini basi acha nimshukuru Mungu kwa yote. Akatupea pia kanisa nzuri. Mungu apewe sifa. Nilisikia siku moja alikuwa akishukuru kwa alifunga kanisa hili. Lakini Mungu aliyeneemesha kuifungula apewe sifa.
pia leo inamona tena mchungaji wangu ni mzima, Mungu apewe sifa. Nimeona pia watumishi wote ni wazima, Mungu apewe sifa kabisa. Hatuna cha kumupa. Na tukisema tutafute cha kumpa, tuwezi mpata kila ambacho kitamtoshi. Lakini tumpe tu utukufu na sifa, ndio chakula chake. Haleluya. Natamani kusema mengi lakini nashindikana. Ningisema mengi lakini nitakula muda na wengine pia wana haja ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Lakini kuna pia mama zangu wote hapo mndani, Mungu apewe sifa. Baba zangu nao wameketi huko, Mungu apewe sifa. Kuna wakubwa zangu mndani, wadogo zangu, dada zangu na kaka zangu pia, Mungu apewe sifa kabisa. Kwa sababu pindi tu Mungu aliponifikisha kwa Nyamrengi, maisha yangu yalibadilika haswa. Yalibadilika haswa sana. Mimi hapa nilikuwa mtu ambaye nilikuwa napenda mapambano sana. Nilikuwa napenda mapambano kabisa, sijawahi kuona. Na jinsi nilivyokuwa mfupi zaidi ya wote, pindi utakuja kwangu mimi nitaruka kwa mguu nikunyanyue nikutupe tu. Hakuna mengine. Lakini Mungu akaneemesha akasema, hiyo sio kazi yako. Kazi ambayo utaifanya utahubiri injili. Na kwa sasa hapa njiani na uhubiri hadharani, nafikiria kuna wengi wanaoniona. Mungu apewe sifa tu kwa hayo. Sina cha kumpa kabisa. Na ningekuwa na kitu cha kumpa ambacho kinaweza kumtosha, ningipambana hadi kufa ili nimpe, lakini sina. Sina cha kumtosha. Lakini kumrudishia tu sifa kuona tuko na kanisa nzima ambalo linaenea. Kuna wazazi wangu na ndugu zangu ambao hawaelewi kuona nilungana wa Nyamrengi aje, wengi sana. Wengi sana. Na kuna familia leo ambayo inatambua kwa sababu mimi ni Mnyamrengi haso, ndivyo wanatambua. Sina, sijui nisemeje lakini, sijui hata nisemeje. Furaha nilionayo moyoni, haijalishi hayo yamenitokea. Nashindwa hata kuongea. Nawapenda yani. Nawapenda kweli. Nawapenda. Yaani Mungu anginijalia neema hata ni, yani nipate pesa. Naweza tu nikiwa nikisafiri kwenye nchi ambao wanaishi wa Nyamrenge tu. Mungu apewe sifa. Amen. Karibu. Nashukuru Mungu. Thank you.